Imagine just juzi unaniambia ati oh Alfred wangu apendi sijui tukienda nje anapenda tu kunivisit kwa nyumba msichana ni kwa sababu hataki outside dates mwanaume umependi dates za nje hiyo ni red flag and I repeat with an exclamation mark that is a red flag kwa sababu hataki kuonekana huyu ni bwana ya wenyewe hiyo ni red flag Beryl and I repeat with an exclamation mark it's a red flag na kuna kitu kama hiyo sasa ni kama tu una hafa na hii story yangu hizi zote za ni story za jaba msikwamini sasa acha nikwambie lenye ni wasi Ati umekapu unasema, oh, siwezi pigia mwanaume wangu past 7, hata kwa melala because wanafaa kuwa mework morning ako na business hours. My friend, red flag. Exclamation, exclamation, red flag. Na kupatia dakika mbili. Mbili, ukuwa umetoka hapa. Wewe na hii mzigo yako. Ama niwaingize nyinyi wote ndani. With all due respect mkubwa, nyinyi ndio mnafaa kumshughulikia. Unataka kunifundisha kazi yangu? Hapana. But mimi nimeplay part yangu kumleta huku. Sasa ni nyinyi kama utumishi kwa wote, mplay part yenu. I am sure mkitaka kuna venye mnaweza find your way ya kucommunicate na police station iko further. Eh, kama mnataka kufanya proper investigations. Mimi nishawaambia hakuna venye namrudisha all the way hadi further. Nafaa kurudi job. Boniface Mwangi, human activist. Wewe unataka kulala huko ndani, si ndio? Ni kama. Kama wewe ni mwanaume kamili, jaribu tuachie mzigo hapa. Jaribu. Jaribu tuachie mzigo hapa. Jaribu. Tani imetuzoea. Sema wewe, kijana wewe. Hii mtu gani? Njoro wa ufa.